wasombi wa bodaboda chinga kichabo tuko nego bwate ne niwe asomo chio keroka kubwate kana no kuboro ko murembe yemagega yo bintu bya bonchoria wasambwa lituko lia la misi na bantu bataramenyekana wikabona chinga kiyo tukibwa chakiwe kwene kya igoro yo gochiko ko no sub county o masaba north robert ndambiri oyote birenga nego bayimukiye gitambukire kyo gose Omorembe no nyaliko bagokoreka na sensemeyo Murikito Felix Nyakundi na Watamange Ochiko kokorwe waritko liarero gochia saba na boda boda bo muchokeroka ninjereye moyo kwene kyo Murembe na boigo kwena na ribaga gochia saba bwata nibo borendi gokorobo tukigoro yobo sambi wenibo ritko ria Jumatano botuko Robert Ndamiri, Nomo Speedy, West Sub County, ya Masaba North. Ningetaka kujulisha wananchi ya kwamba jana tulikaa kama kamati yetu ya usalama, tukaomba watu wa bodaboda. Tukaongea na chairman wa bodaboda, anaitwa Babu, tukamwambia ndiyo tuweze kuhakikisha kuna usalama Keroka usiku. Wale watu hufanya biashara ya kubeba wananchi usiku, wafikishe saa 4. Kupita saa 4 atutaki hao vijana wa bodaboda town ndio tuweze kuona wale ambao wanachoma vibanda vya wamama katika soko yetu ya Keroka. So vile kuna uto kuna bado hii shughuli ya mpaka inaendelea. Na ni kama upande wa Nyamira na Kisia wajasikizana ndio ilileta mpaka kukachomeka vibanda ya wamama utovu wa usalama ukakuweko. Woigo ni gabaragire kiara bali bagutumika kuburukanyo Murembe aso muchokeroka na kobaina kerege tambo kerege tindi kieri chiko. Na nataka niseme hivi wale watu ambao wanatumiwa na hao wenye wanapigania mpaka siku sawa ni kidogo sana. Tuko na watu tunatafuta na hivi karibuni tutamalizia huo uchunguzi na kuna watu tutapeleka kotini. Kwa hivyo hatujanyamaza, tunaendelea vizuri. Majina tuko nayo, nani vile kulichomeka, kulipangiwa wapi na ni nani alipanga. Tunaendelea vyema na tunaamini kuna mtu tutapeleka kotini. Kwa hivyo wananchi wakuwe na amani, wavumilie na tutafaulu. Asense mwe ayo mwenye kerogo bwe sekta ya bodaboda sub county ya Masaba North Dominic Babu nikaene kirogo chikoko na iga basabira abana bodaboda bonsi ko igwe rogo chikoko wikomorembo iranire asomo chio yuo igonaro sa abantu ba bodaboda ebi asara byabo tukombia siege tu until it go security meeting na andera ikaranze eto daibone anjere bodaboda ekole botuko igonde bwenzi oraji ko toga ko bwatu ko jaka saine era ms communication nanyo arete bate a bodaboda bone bwendo ikasaine naro de na bantu bonsi biba kora bodaboda in the entire gusi bali bara bago ja bodaboda ago ja kasaine go ja karoka mu manyanga ki keroke kafi unebekire bakali tuka ba security team nandera ikaranse ligere linga ki security era ne nomo nogo sabakuwa ego cha serikali noko ariko yu jawa two governors nani tumuna bodaboda ngumi atore ase ebi mangana ya Keroka naro sabe president ye Dr. Samuel William Ruto aligeria mangana ya Keroka because one aware of a national importance again de ya Keroka ya chandra bantu ndumune sekta ya bodaboda tu umire Keroka nyora bantu bakominyoka ni mara nejiti ya gas na intu chikasto majirije tu jikori na jipiki piki njiriwo cha Keroka kare gure Keroka ya buruka ni monda goti garakali nejikasto mejina jiko tu ajibesa na intu ajenga uchumi itu ya Keroka. Kurua se sub county ya Masaba North Meya County ya Nyamira reporter ya Eta ya TV Nchen Felix Nyakundi.